Viva. Forward, forward with organizing with women. Forward. Forward. Forward, forward with organizing with the youth. Forward. Forward. Leo hii wa Kenya wenzangu, tumejumuika hapa katika community center ya Kayole kusema kwamba sababu hizi 13 ndio maana Rais Ruto lazima aanguke. Viva comrades, viva. Viva. Sababu ya kwanza ni mauaji ya kiholela na mauaji ya Wakenya kwa wingi. Tunakubali au tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. The second demand kwetu kama wananchi wa Kenya ni mzigo mkubwa wa deni. Tunakubali ama tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Sababu letu la tatu ni janga la ukosefu wa ajira kwa vijana wazee wa katika nchi hii. Tunakubali tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Sababu yetu ya nne ni kwamba uvunjaji wa katiba yetu ya Kenya. Tunakubali ama tunakataa? Sababu yetu ya tano ni hujuma kwa taasisi za kiserikali kutokana na administration hii ya Rais Ruto. Tunakubali tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Na sababu yetu ya sita ni kupuuza sauti ya wananchi wa Kenya. Tunakubali ama tunakataa? Sababu yetu ya saba ni ya kwamba Rais Ruto amekubali kuwa kibaraka wa nguvu za kigeni na nchi za ugaibuni. Tunakubali tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Na sababu yetu ya nane ya muhimu tena zaidi ni ufisadi na wizi wa mali ya umma, wa Kenya wakiteseka, viongozi wanaiba. Tunakubali ama tunakataa? Sababu yetu ya tisa ni kwamba serikali hii inayoongozwa na Rais Ruto imekubali kuharibu demokrasia. Hatuishi katika demokrasi bali katika democracy. Tunakubali tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Na sababu yetu ya kumi ni kuuza mali ya taifa. Tunakataa ama tunakubali? Tunakataa uongozi mbaya. Sababu yetu ya 11 ni Rais Ruto na serikali yake wameamua kuharibu huduma za afya na elimu kwa Wakenya. Tunakubali tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Sababu yetu ya 12 ni ukabila serikalini na upendeleo. Sisi tunasema kwamba we are tribeless youth. Sisi tunaungana kwa pamoja kama Wakenya wavuja jasho. Tunakubali ama tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Na sababu yetu ya 13 ni kwamba serikali hii imeamua kuuza ardhi yetu. Amehakikisha kwamba mamlaka za kigeni wamechukua ardhi yetu. Mstakabali wetu wa faida ya haraka ya watu binafsi ndio wanaendelea kuzingirwa. Ndio wanaendelea kuchukua mali yetu na kujitajirisha. Ardhi hii ni yetu kama Wakenya, si ya mabepari kuchukua na kuuza. Tunakubali au tunakataa? Tunakataa uongozi mbaya wa Ruto. Down, down with corruption, down. Down. Down, down with plundering of public resources, down. Down. Down, down with hunger, down. Down. Down, down with fear, down. Down. Down, down with police brutality, down. Down. Down, down with budgeted corruption, down. Down. Down, down with structured poverty, down. Down. Viva, comrades, viva. Viva. Viva to the youth of Kenya, viva. Viva. Viva to the organizing with women, viva. Viva. Organize, organize, organize. Organize to take power. Organize, organize, organize. Organize to take power. Inchi gani hii. Inchi gani hii. Kenya. Inchi gani hii. Wanataka tukupenda. Inchi gani. Kenya. Inchi gani hii. Kenya. Inchi gani hii. Wanataka tukufenja na unga. Wamepandisha mafuta. Wamepandisha masomo. Wamepandisha. Wanataka tukufenja na pads. Wamepandisha mkate. Wamepandisha omena. Wamepandisha. Wanataka tukufenja. Wow.
social justice forward. Forward. Forward with unity mtaani forward. Forward. Occupy, occupy, occupy. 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 Occupy in Kayole, occupy Madara, occupy State House, occupy Parliament. Occupy to take power. Forward with Uzalendo forward. Forward. Forward with unity of Vijana forward. Forward. Forward with the tribeless forward. Forward. Forward with social justice forward. Forward. Forward with unity forward. Forward. Down, down with Ruto down. Down. Down, down with corruption down. Down, down, down with abductions down. Down, down, down with Mawaji down. Down. Down, down with Kutishwa down. Down.